Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa Islamu wote. Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Hii ni Empower TV. Ni televizio ibazanira abantu bakora ibikorwa mvabwenge canke abakinyi canke abaririmbyi bose turabazana nuko rero uno munsi rero turi kumwe n'umukinyi w'umupira w'amaguru muramuzi yitwa Yusufu Nyange ndayishimiye Nyangerera akaba yarakinye mu mugwi wa hariya mu Buyenzi witwa Saint Auguste akaba yaragiye aracana mu cicaro ca kabiri gatonya rakina mu gwa Lelier je nkunda kuvuga yuko ntamubonye mu cicaro ca kabiri kuko ntiyigeze hakina cyane ngo aboneke hanyuma aragomwa n'umugwi wa Aigle Noir umu wahariya mu ntara ya Makamba aho rero wahavuye umufasha araja no kumugabane wa Buraya araca mu mugwi wa Malatyaspor muri Turkiya hanyuma mu nyuma aja muri Istanbul Basaksehir hariya nyene muri Turkiya ubu rero akaba ari umukinyi wa Istanbul Basaksehir urumva ko twamaze kumuvuga ko ibitari bike uno munsi rero yaduteye yiteka kuri Empower TV tuza kuganira mu rurimi rw'igiswahili mugume mukurikirana ibiganiro bya Empower TV kuri micro ni Vivance inyuma ya kamera ni Beni niwe ariyo goma twenga cyane n'izina narenda gibagiwe oyo bro assalamu alaikum wa salaam wa rahmatullah uko poa safi alhamdulillah pandisha sauti kidogo kuna mwanamke hapa bana mambo safi maisha naenda namshukuru Mungu hebu niambie Burundi kama uko kule Uturuki ukiteremka hapa kitu cha kwanza unaona do nilikuwa na kimisi hichi kiakuwa ni kitu gani familia yangu familia eh ndiye. Na wajamaa ile mitani nini na nini ndiye. Kama hivi chakula haukumbukagi sijui nini hapa of course napasha kumkumbuka chakula cha nyumbani okay leo nimekualika hapa kwenye Empower TV ili tuzungumzie kariya yako ya ucheza ya kariya yako ya mpira wa miguu kwa sababu siwezi kukuuliza vya muziki wewe sio msanii lazima tuongelee kile ambacho unachokifanya hebu tuanzie kwanza kule utotoni kwenye cadet ilikuwaje ilikuwa vipi kwenye timu yako ya zamani inayofahamika kama Saint Auguste nimeshaisema huku mbele ilikuwaje pale kwa sababu nasikia ulikuwa mtundu sana kule No. Ilikuwa sawa palikuwa seleksio alifanyaga afadhali seleksio alifanya kwa sababu uchagua timu ya PCP penye alipata kina Jonathan baada pale sasa kupata nafasi ya kukiwa katika ile timu ya PVP so ndo si ambao tulikuwa tibaki pembeni wakaona tuwezi kututupilia mbali wakaamua kuweka timu ambayo inaitwa Saint Auguste tukaenda kwenye hiyo timu ni mambo gani unayoyakumbuka kwa sababu kisha naambia kwamba walifanya kwanza pale wakachagua wachezaji ambao watajiunga na timu ya PVP si ile timu ya wapadiri ile alafu baadaye nyinyi oroza yenu ama wachezaji kupakoa wachezaji ambao wamebaki ina maana kwamba sisi wao ukupendwa pale ama kiwango kilikuwa ni kidogo. Yeah, kuna sababu ilikuwa ni vya siku moja, ilikuwa siku moja pale hawezi kuona. Hawezi kuona na kujua exactly kipaji chako. Watu wasi kucontrol, wasi kumjudge mtu kwa siku moja. So haikuwa chance. Naweza kusema haikuwa chance, but alhamdulillah namshukuru Mungu ndio Mungu akawa nipangia vile. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Okay. Baada ya kuwa kwenye timu ya Saint Auguste, ulipata nafasi ilikuwaje? Nataka tuanzie kule utotoni kwa sababu watu wengi wao wanasahau. Ukishafika level nyingine, unasaona muuliza huku sijui kuna shikia jezi wachezaji anakuambia hamna bana mimi nilikuwa mkali tangu utotoni. No mimi nilikuwa nashika. Nilikuwa shikia jezi wachezaji. Tena muda kutosha kabisa alijia hata miaka mitatu. Mitatu ya mwanzo mimi nilikuwa nashikia wachezaji jezi kwa sababu nianza ngali mdogo sana pale. I think nicheza kade kwenye ile club nawaza miaka karibia misita au misaba. Kimo chako na nambari ulikuwa unaicheza yani tunasema post je mimi naona kama vile kwa sababu kwa watu ambao wanamkumbuka Nyange wa zamani alikuwa mfupi. Kwanza swali langu ilikuwaje hadi uwe hivyo? Nakumbuka out microphone umeniambia kwamba hivi una kilo 94 ilikuwaje? No, hata mimi siwezi kusema exactly nifanya kitu gani but nilikuwa mfupi sana, ndio maana nilikuwa za big but kwa ndo kushoto sometimes afu, wa kulia mkaidi kama sana jeu ilikuwa ni utoto tu unasumbua unatoka cadets ulicheza sijui takriban miaka mitano mitano misita ukaingia kwenye daraja la pili kwenye timu ya Lelier kutoka pale ulikaenda mukaza tuazeme division nakumbuka alafu kaenda mtimu ya Lelier nani alicheza dili hadi upate nafasi ya kucheza Lelier Lelier nakumbuka ni president Mukaza nilikuwa tuko pale na Erike watu ndio mjua jina la Kirungo nilikuwa niko nacheza naye Mukaza baada tucheza miatoare tukacheza na Standard pia ilikuwa tuko miatoare kipeto ilikosea kupanda daraja la pili but ilikuwa chance so baada hapo kocha Olivier Nawaza ndio tushika mkono mimi na Kirungo akatupeleka kwenye club ya Lelier yani tunaweza kusema moja kwa moja bila kupindisha maneno kwamba Olivier Mtombora alisaidia sana Nyange ku upande mkubwa sana okay asante sana. Lelier hadi Aigle Noir. Tunaenda mdogo mdogo. Ilikuwaje safari na muziki ama safari na mpira? Si mpira. No, kwa Lelier ilikuwa vigumu sana. Ilikuwa vigumu sana kwa sababu
unaona nilipata nafasi ya kucheza pasha pita karibia game 8. Okay. So match ya mwisho wa fazi zalenga pata nafasi ya uza karibia dakika 25 hivyo. I think ya zidi 30. Hiyo match kucheza, nikaonyesha chenye niko, kocha akaona pako different na mwanachezaga, nikapata nafasi ya kucheza hapo. Na nicheza karibia match 5 tu, tukakuwa tuisha panda daraja la kwanza. Okay. So match 3 za mwisho sikucheza, because nifika mpata dili kandani klabu ya Glenoir. Okay. Inasemekana eti kwenye timu ya Glenoir haukusajiliwa moja kwa moja. Kuna mtu alikuita njoma ongezi kidogo nina nini epu nipe ni, nipe uhondo ilikuwa aje kama nisahau nilianza kuongea na coach Jocelyn. Akanambia kuna timu niko yeko akanispikia kila kitu but walikuwa ni timu ya taifa miaka 20 na waza kwenda kucheza na Nigeria ila kina Chancellor waliondoka. Baada pale nikaa na vipuuzia but nilikuwa niko home day president day akanipigia simu. Sasa naambia kama klabu ya Glenoir na kuhitaji cho kufanya mazoezi president akuone nikafika pale ba haikuwa mazoezi ilikuwa ni game. Cheza na Vitalo after your game ndio nikaanza mimi pia kuchange mind yangu. Okay. Ulienda ulipoitwa ulienda na viatu vyako vya kuchezea yeah, ama vipi? Ilikuwa kama mazoezi. Ilikuwa kama mazoezi. Okay, ukacheza afu akakupenda ama vipi? Okay. Ivo Glenoir akawa amefanya akawa amecheza mechi ya mazoezi alafu wakampenda. Baada ya kukupenda tulichezea bure pale ama tulianza sasa kuelewana maana mmetupenda mtupe chetu ama vipi? No, of course, pamoja kwa maelewano. Kwanza walianza kuongea na klabu yangu, ndipo kamaliza na klabu ndio tukaongea na mimi. Accept. Anataka kujua kiwango cha kwanza Nyange alichokishika kutoka daraja la pili hadi daraja la kwanza ilikuwa ni zilikuwa ndogo. I think naweza kukavilia laki 5 laki 3 na laki 5 eh? Au litesa wakati mwanangu kangu lakini nilifurahi sana. Okay. Glenoir, niambie Glenoir sasa tunaanza sasa kuishi kwenye timu ya Glenoir, mchezaji wa Glenoir, ushindani leo ukuta kule kwa sababu natoka daraja la pili naenda daraja la kwanza. Ulikuwaje ushindani? Yeah, ilikuwa rahisi kwa sababu mimi kwa nilikuwa nimeenda kama mediator na palikuwa Joe, I think kwa kutoka kwa Club Atletico na Kevin pia. Kaskil Joe. Yeah, na Kevin kwa kutoka kwa Club Atletico but najua mpira ni mazoezi na kumomba tu Mwenyezi Mungu muda wako ukifika utacheza. Ikawa hivyo. Niambie mambo matatu ambayo hautasahau kamwe kwenye timu ya Glenoir. Siwezi kusahau kitu cha kwanza ni kiongozi wetu. Mzee Reverie Ndikurio kwa sababu alitusaidia vitu vingi sana. Ni mzee ambaye gisi unasikia watu wa pembeni wanasema na wakifika live ukiwa karibu yake viko different sana. Okay. Naweza kusema namshukuru kwanza yeye kwa sababu yeye ndo amenishika mimi kama mtoto kutoka nyuma na uchezaji. Wazazi wote wachukua kitu kimoja lakini najua hata kwenye familia tukana gisi unajilea wewe ndo na gisi mzazi wako akuchia akuweka kwenye level gani. Okay. Wewe Nyange unamesema kwamba Senator Reverie Ndikurio ni mtu mzuri sana. Nataka kujua ile saa kwa sababu ukiangalia tunasemesha ukweli. Ukiangalia acheo chake na wewe unaenda saa kumuomba kitu. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema wanasemaga kwamba kuna muda unaweza kushindwa kumuomba kitu mtu kwa sababu ya heshima anayompa, afu baadaye unakuja hata kuogopa. Hili ni kama vile swali la utani. Haukuwahi kuhitaji kitu kwake na unaona kwamba kinawezekana lakini unashindwa kwenda kumuomba kutamka. Hapana. Haikuwahi kutokea kwa sababu nilikuwa naridhika na kila kitu. Okay. Kwanza ningali mdogo hata nyumbani pia. Nilikuwa ni mimi mtu ambaye naridhika chenye niko nacho cha Mungu alipangia. So hivyo tu kwa nipatia mzee sometimes kwa juza mimi peke yake na deserve hicho kitu. Okay. Yo, so that's why sikuwa na uwezo wa kusita hadi leo na nikiwa ambapo naona hapa niko na shida mzee napungukiwa sehemu fulani napaswa kumtafuta yeye. Okay. Nataka kujua nasikia kuna wakati uliwahi kucheza vizuri season kabisa ikawa nzuri watu wote wanakumbuka Glenoir kachukua vikombe vyote vya hapa nyumbani. Ulijisikiaje ule wakati? Nijisikia furaha sana kwa sababu ilikuwa ni dream yetu. Naona kama Glenoir every season kwa maiza kwenye top 4 but kuchukua kupe ilikuwa vigumu sana kwao na kwetu pia kwa sababu nakumbuka sisi kuja mwaka wa pili mwaka kwanza alitoka wa 4 mwaka wa pili pia sisi tukakuja ilikuwa mwaka wa kwanza tukatoka wa 4 I think mwaka wetu wa pili tukatoka wa 3 mwaka wetu wa 3 ndo tukabeba ile kupe. Glenoir, mlikuwa mnaishi kama vile kambini, mlikuwa kambini kabisa, kuna mambo ya kutoka toka bila bila ruhusa, bila ridhaa ya kocha. Wewe mtoto unamtoa mtoto Nyange, unamtoa Buyenza alishazoea kukata maziro, tunasemaga hivyo, kukata sitea anaenda hivyo, afu naenda mahali ambayo
ambapo kutoka ni ruhusa. Eh, haikukupa ugumu wote au kupata ugumu wote? Mwanzo ni kwa ngumu sana. Mwanzo ilikuwa ngumu sana. Sometimes ukawa tunatupiniri na kwa toka makamba tunashuka sometimes wasema no. Nao tuko na siku tatu tuko free. Kwa why ni baki hapa kwa sababu gani? Ila najua kila fast pako sheria zake. Okay. Pole pole tunaenda tunazoea kwa sababu tuli accept tuko na contract na tulichukulia vibaya mwanzo lakini baadaye tukaangalia ilikuwa kwa faida yetu. Okay, tumeshazungumzia Saint Augustin Cadet, tumeizungumzia Derrière daraja la pili, tumeizungumzia kidogo ma Aiglenoir daraja la kwanza. Nyange Yusufu ni mchezaji ambaye alipata nafasi kadhaa za kwenda kufanya majaribio huko barani Ulaya, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya timu ambazo hakufanikisha. Mwanangu, kisa na mkasa cha kutofanikisha kwa ule wakati? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sababu sio kila mtu ambataga hiyo bahati. Nilipata chance, nimeenda Uturuki, Galatasaray ilikuwa first time nakumbuka. Nilifanya majaribio wiki mbili but resulting kwa natarajia mwenyewe itu ambayo kwa nategemea najua na mimi nataka kuchange maisha familia yangu. Haikuwa hivyo. Of course inapaswa kuuma. Lakini sasa kagi singwambia kuanzia mwanzo mimi naishi na kile Mungu aliniwekea na shukuru kwa hali yote ile inanifikia. Nimshukuru Mwenyezi Mungu nikasema kama kuna vinakosekana au pia kama Mungu alinipangia riziki yangu nikumpira ndapataga tu. Acha nirudi nyumbani nikatumike zaidi. Uliwahi tena kurudi mara nyingine? Tena mambo hayakuwa murwa. Watu wakajua liza kwa sababu gani sasa kama anashindwa huko basi asibaki huko basi afanye kazi nyingine anapata bahati ya kwenda Ulaya afa narudi tena huko anaenda Makamba ama mzee alikuwa anakuambia kijana wewe turudi nikuone tena hapa kwa sababu nina imani kwamba kuna siku ambayo mambo yatakuwa sawa ilikuwa vipi? Of course messages zilikuwa nyingi sana negative like mimi naweza kusema nilikuwa example ya jele birofa yani na nikirofa alienda karudia maana alikuwa mengi sana lakini sasa siishi jua maneno. Okay. Na nilikuwa na believe kwenye kalite ambayo niko nayo. Okay. Nika nasema acha mimi nipambane. Kama Mungu ananiambia nitapata kumbia nitapataga tu. Na kama Mungu ananiandika sitapataga hichi kitu, maisha yangu yataishaga hivi. Nani wewe Ulaya kwa sababu na ulapa kwa maskini pa kuomba omba pia. Mzee Omari akwaye kukwambia mwanangu unachezea bahati siku moja wewe haujuoni kama unaweza kuja kuokoa familia endapo mimi nitakuwa sina nguvu tena za kutafuta. Nawaza bila yeye nisingekuwa hapa kwa sababu nilikuwa nataka kabisa kuchange mind yangu na ama utoto nini. Ila mzee alikuwa ananiambia na mmoja akaniambia ungana naishi kwangu mimi ndo naemia chakula peti rentre nyumbani. Kama wewe kuandikia kwa tapataka. Naweza kusema mzee wangu ndio kwa sababu ya mimi kusema nifikie hapa leo. Ushaga wewe kumboa hadi akakutia mangumi kwa sababu ya mpira? Of course kama utoto unakata masomo na nda kwa sababu nasoma kwa Mbasa ya Kongo. So kwa sababu premier ndio mida mazoezi. Sometimes mzee ana mind but kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini leo anachekelea. Yeah, okay, hatujawahimiza, hatujawaambia watu wasiende kusoma waende kucheza mpira bana. Hamna, kila mtu ana style zake pia. Sisi tunajua kwamba shule ama masomo ni msingi wa maisha. Msingi. Leo Nyange kasema watu wasio wanaenda kwa masomo waende kucheza mpira. Hamna, hajazungumza kitu kama hicho. Haya, tumerudi kule. Marcha Sport, Uturuki. Bahati sasa. Ikawa ni yetu. Ilikuwaje kwanza? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu na kucheza nchi za wenzetu na kwenye nivo yetu ya nchi ya Burundi ni vigumu sana. Tena hicho kitu watu inabidi wakiangalia kwa jicho lingine kwa sababu unakuta mtu anamsema na kritike sana ila kaka believe me sio rahisi. Nilifika pale kwa tazaji wawili yani tushafanya medical test waenda kusign direct. Kila kitu kwa iko pale fresh but wakati sisi tulifika mimi nanipiga pose yani. Anakuambia ngoja kwanza. Wewe hatujaona wapi unacheza tu juu nivo yako tu paramia huko haiwezekani. Na sababu agent wangu alikuwa na nguvu kihivyo. Nikakaa pembeni. Nikafaa kanipa sehemu ya kufanya mazoezi, kafanya mazoezi siku 12. Baada hapo hata president alikuwa believe quality yangu. Yaani wewe na mazoezi na msosi tu. Haujui kinachoendelea. Kabisa, yani sina. Yaani hakuna cha kimoja chinajua. Naweza hata simu nilikuwa sina hiyo wakati. Yaani ndaga sina hata telefoni. Nikafanya mazoezi paka siku ya mwisho katafuta mediateur mwingine paka baki nafasi moja wa étranger. Mlise wao mediateur kashindikana kuja. So akaona nafasi zibakili bure. Ndio nakumbuka paka jouer anacheza nao Beşiktaş Jack Gokan. Akasema no usual usikumwacha Gokan hivi ndio. Gokan Tore. Akasema usikumwacha hivi hivi. Akasema no mimi natoa pesa yangu kwa anaweza alikuwa karibia $10,000. Kusema waniongezee ku list. Wao mtu mlikuwa mnafahamiana $10,000 ukiweka kwa pesa za hapa nyumbani. Dude.
Do. Si mike hapa nitaiweka hapa chini kwanza nikimbilie huko Maramja manubirize kutafuta sehemu hapo. Jamaa ilikuwaje hadi atoe hizo pesa mtu ambaye ni first time mnaonana naye, sio ndugu yako. Ni kipi haswa kilimshawishi hadi akutolee hizo pesa? No, na kila kitu kinatokana na comportement yako. Mm-hmm. Nilikuwa simjui, afu mimi kwa mwanaka vile iko. Like nanaka vile ni mtu aheshimu watu, unaona, kutoa gisi mazoezi alikuwa yani aje kama ndo shefu vitu kama hivyo. Nilikuwa yani kiufupi kiniuliza nilikuwa simfurahi. Lakini wakati alifaa kile kitendo nikasema ndo simjaji mtu kwa nje. Na ile itakuwa ifaa kwa nini ambaye kwa nafaa kwa sababu kunipush ana kuna cheni kwa yeye, lakini nilikuwa nikumuoga. Okay. That was mazoezi kwa nipata pasi za nguvu nini kunifokea jana kabla ile uoga utaisha nifaa vizuri. Wakati nisikia chochote alikifanya I think sina sio kama niko na cha kumlipa. Okay. Ni kumwambia tu kwa Mwenyezi Mungu. Ah, kwa mda huu mimi mfuko wako siujui, lakini $10 leo nazo bana. Nishagawa kumtafuta kumwambia bana mwanangu wewe ulichokifanya mimi nashukuru sana. Basi kidogo tukae tuchangie mimi nikushukuru. Nirudishe shukrani. Sijachaliwa. Kichaliwa inshallah mimi kifikia kwenye level nitarudia. Okay, ndio hivyo amebaki kwenye timu ya Malatya Sport baada ya kulipiwa 10,000 na mtu ambaye hawafahamiani. Unasikia hicho kitu? Ah, pa Burundi. Hivyo ilikuwaje sasa kupata nafasi? Kwa sababu kule wewe mwenyewe ulikuwa umemwagwa, wamekumwaga wanasema hamna bana. Kuchukua nafasi sasa ku maintain pale, kubaki pale, ilikuwaje? Nakumbuka kocha ambaye alikuwa kocha ambaye anafanya mazoezi. Na yeye alikuwa ni mpya hicho kipindi. But alifanya game ambazo zilikuwa sio nzuri, zile timu ambazo zilikuwa mbaya. Game yake ya mwisho nakumbuka akaniita pembeni akaniambia Yusufu. Jiandae. Muda wote ulianza ukacheza. Na hiyo game tulifunga alibia goli 3. Na wazee akanipatia dakika 10 za mwisho. Kazaza dakika zangu 10. Sizani hata kama 10 zilifika. Baada ya match ndio kama kila mtu anaanza kuona kama ilipakuwa changement na mimi naona kama ilipakuwa respect line inaanza kubadilika. Kwa dakika 5, yani ole, yani alikupatia dakika 5 akawa kabisa amejimaliza mwenyewe. Okay, mimi hapo hapo nataka niulize. Kama pale mchezaji anaitwa kwenye dakika 2 za mwisho, kocha anakuita njoo bana. Nanda, nenda kule ukapashe pashe afu baadaye nitakuita. Hapo mnajisikia aje unamwangalia huyu jamaa ananipa kweli ni dakika 2. Nasikia uga sana. Mimi nasikia uga sana sababu nilikuwa nacheza kama vile mitikasi yote vilipitikana kusema ni sawa ni so. Leo wananipatia chance kama ya mpito anachezea ugenini nikikorogania hapa sisi tunachezaga tena. Na waza tu kwa chapata karto rujo machi. Ila wanaona kila kitu ndio kusema Mwenyezi Mungu, che Mungu alipanga kinapaswa kufika tu. Okay. Ukawa mchezaji tegemeo kwenye timu ya Malatya Sport. Niambie vitu ambavyo nakumbuka kabisa viliwahi kukukatisha tamaa kwenye timu ya Malatya Sport, kaona mimi nisirudi tu nyumbani mimi kukaa Ulaya kwa hali kama hii, mimi naona kama vile nimeshinda. Ya maisha kule kwa wakati alikuwa mabaya sana, hata kula pia naona ilikuwa ni vigumu. Usiniambie mwanangu. Yeah, mchezaji wa daraja la kwanza Uturuki kula inakuwa shida. Ilikuwa hivyo. Mungu wakati wa COVID inasara. Ilikuwa hivyo, lakini mimi nayo sema Mwenyezi Mungu na ile kutoa kisomo ajili ya mbele za watu. Kwa kwanza moja tu afofana. Hata mwezi Ramadhani ndio kwanletea chakula, apre hapo nletea tena na daku kitu kama hicho. Na kumbuka ni hata kumwambia hata Kalibe naambia na regret. Nikuja kufanya nini? Naona. Lakini ndio kusema Mungu ndio kila kitu na patience. Okay. Malatya Sport tumeshaongea sana Malatya Sport. Istanbul Başakşehir ilianza kukuona vipi? Manager ndo kayafanya ama wenyewe wakaanza kukutafuta? Ilikuwaje? No, siwezi kujua wapi walianzia kwa sababu tulicheza nao. Baada kucheza nao pakapita karibia wiki mbili. So baada hizo wiki mbili ndo pakawa rumors zikawa nyingi. Na palikuwa offer zaidi ya ine, but niliongea na familia yangu kama wazazi wangu wakanishauria na wakubwa zangu wengine ndo tukachukua hiyo Başakşehir. Okay. Nataka kujua umesema rumors. Nafika nakumbuka na sisi watangazaji huwa tunazisema. Sijui mchezaji fulani anatafutwa na timu fulani. Lakini unajua ni rumors. Huwa nyinyi mkizisikia, Nyange anatafuta sijui na Real Madrid ama na Barcelona na mana Chelsea, huwa mnajisikiaje? Mnauliza au uwezo kwenda kuuliza kwa manager ni kweli hiyo ama vipi? Hawezi kuuliza ila nakuta sasa maswali yanakuwa ni mengi kwa familia, ili tunasikia ni ukweli hivi na hivi. Mimi siwezi kumfuata manager kama uzana sketch kitu iko hivi na hivi kwa sababu kama ni issue iko serious inapaswa kuniambia. Okay. Kuna siku mliwahi kucheza na timu ambayo anachezea mchezaji wa zamani wa timu ya Real Madrid, Ozil, ika video hapa ikatembea sana hapa nyumbani. Sijui amekukokota jezi, umemshinda mbio, akakuka ukamburuza chini. Ilikuwa
ilikuwaje ile? Walijisikiaje? Mimi mtu kutoka Buyenzi leo, mtu ambaye niliwahi kuenda kumlipia pesa ili nione mechi yake, leo namburuza chini. Ilikuwaje? Nataka unipe uhondo mwanangu kwa sababu hapa watu wengi ilizunguka sana hiyo video hapa. Yeah, unaona kwa ile ni match unaona na mkiwa kwenye match hawezi kutizama sijui ni Ozil, ni Ronaldo nani. Of course na shuru kwa pako respect ambayo nawapatia ila ukifika hapa na zama ni na represent nchi yangu, familia yangu pia, so acha nifanye kitu ambacho anajua familia yangu itakuwa proud nacho. So that's why nimejituma, ilikuwa match yangu ya kwanza naanza kwenye ile club, ni club ya mpya, so nilikuwa sina choice, napaswa ku prove uwezo wangu. Okay. Ukimaliza sport na sikia ulipata matatizo mengi. Ukiangalia maisha yako ya Istanbul Basaksehir, tunaweza kusema kwamba tayari majibu Allah ameshaanza kujibu sasa. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bordo iliwahi kukutafuta, watu walisema sana, lakini usajili huyo ukagonga mwamba. Watu wanadai kwamba uliomba mshahara mwingi sana. Hiyo kuna ukweli wowote ama vipi? Sio, haikuwa sababu ya mshahara. Naweza kusema ilikuwa sio riski yangu kwenda kuja. Ilikuwaje? Lakini manager alikwambia mzee hivi na hivi, moja mbili tatu. Ilikuwa na ilikuwa afika kwa process za mwisho, ndio na kusema kisicho risk ya kiliki. Haikuwa risk yangu, ndio maana siku complain, nasema penye niko Mungu hapa anifikisha. Kama ni pazuri huko mbele, kwa sababu yake Mwenyezi Mungu atafika kwa zaidi hapo kwenye kwanta. Okay. 99% timu yako inaweza kucheza Europa League. Tukiendelea, tukiangalia, kuna Europa League, kuna Conference League. Je, we unajiandaje? Kwa sababu ni miaka, nakumbuka mwisho kabisa tulimuona kwenye Champions League, Digari, nafikiri mnakumbuka, lakini ni miaka kabisa. Leo Nyange, pia umeshawishi sana watu kuangalia, sijui ligi ya Uturuki, watu hivyo wanatafuta sana kwenye kanali, please, match, nini, wanafuatilia. Je, unajiandaki vipi kuoneka na kwenye Europa League? Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka paske ni dream yangu kucheza vitu hizi competitions za Europe. Hivi nafika, niko na majeraha, siwezi kusema naenda straight kwenye club nicheze, but nitaendelea kutumika kumweka Mungu mbele, kwa sababu mimi na believe kilicho namuomba Mwenyezi Mungu na ukitele kwa serious ukitumika. Okay. Inaweza kawa sio leo, sio kesho, maybe competition nisicheze. Kiatu kinawezekana, but kama ni Mungu aliniandikia nitacheza competitions za Europe nitafika iko. Okay, tunaelekea ukingoni, lakini bado timu ya taifa hatujaiongelea bana. Tumeanzia cadet, tukaenda daraja la pili, tukaenda sijui daraja la kwanza, tukaongelea timu yake ya Maratia Sport, tukaongelea timu ya Istanbul Basaksehir. Lakini Nyange, kuna swali ambalo siwezi kuondoka hapa bila sija kuuliza. Ulipata matatizo mengi Maratia Sport. Baadaye Jospin Shimirimana na Erike wakawa wamekuja kwenye hiyo timu, japokuwa ulifika unaondoka wewe. Je, haukuwapa, hakuna naweza kusema kwamba haumkuwahi kukaa chini nawaambia wa vijana mnakuja hapa, msifikiri kwamba kazi ni rahisi, mfanye hichi, mfanye kile ili kesho yenu iwe nzuri? Mimi nianza kuongea nao angali Burundi, kwa sababu tunachangia nao agent. So kukizo toka kwa alikuwa anafanya, nilikuwa najua na kusamba kwa kuja ndio kaka chini kapa hali halisi ya kule, ngapatia ukweli wote gisi huko, nikamwambia ndugu mje huko azeni kupambana na kumweka Mungu mbele side zana, na situwe wengi, tukiwa wengi tunasaidia wengi sana, watakuja huko nyuma wanatoka kwa nchi yetu. Okay. Sisi tupambane, tuweke nguvu, se vrai kweli maisha pale sio marahisi, ni magumu sana usisikii. Lakini tujue kinatuleta ni kitu gani. Okay. Tuongelee timu ya taifa kidogo. Ni mchezaji pia wa timu ya taifa, sisi kwenye timu zake kwenye club tunamzoea akicheza katikati, pia ni mpenzi wa Pogba kwa sababu nakumbuka kwenye timu ya Glenor kuna jiita Pogba. Swali langu, umeshawahi kuongea naye? Kwa sababu hivi uwezo wa kuongea naye unao, umeshawahi kumwambia mimi wewe ni yani nakupenda yani sana, wewe ndiye mchezaji ambaye naona kama naweza kucheza kwa staili yake? No, hapana, sijafikia kwenye niveau. Mimi ningali mimi najiona kama vile ngali chini sana na ule ni level ambayo kwetu kwa huko tu Afrika unaweza kuona kama vile kawaida tu, but sio kazi rahisi na inabidi nitumike sana kusema nifikie hata hiyo, nipate hata chance ya kuongea naye. So mimi ningali chini sana, sijafikia kwa hicho kiwango. Okay. Tuongee moja kwa moja kwenye timu ya taifa. Unapelekwa huku sijui kucheza nyuma wakati wewe ni mchezaji wakati nambari 6 mkabaji.
unakaba, ajapokuwa sometimes unacheza kama namba nane, lakini kuna mechi ambayo iliwahi kuitwa na kocha, umenambia, kakwambia, bana kuna mchezaji hapa wanyuma ameumia kidogo, inabidi wachezaji wote even kama vile wanakataa kwenda kucheza ile nafasi, wanasema hawawezi. Wewe je, unaona kwenda, unaweza kwenda kusaidia? Ilikuwaje, ulijisikiaje? Huyo mtu ananiambia mimi nicheze nafasi ambayo mimi sizoei sana, japokuwa uko najaribu kuicheza kwenye klabu lakini sijawahi kuicheza kwenye timu ya taifa, ilikuwaje? Nipe uhondo. Kwanza sikuichukulia serious kwa sababu wakati Ferre aliumia pakopo kwa wachezaji wengine wanacheza pa nyumbani, kwa sababu nani ni defensive pia. Ila wakati niona kweli issue ni serious, Ferre hawezi kucheza na kocha na kama vile alikuwa ni maisha yake za mwanzo, hawezi kuchukua risk kama kama jouer loco pressure vile. Akasema bora chukue hiyo risk kuniweka mimi kuliko sema chukue risk ya kuniweka jouer loco, kwa sababu hataki fanya watu amuulize wao Yusuf anachezaga kule afu kuwa au kumchesha kubeki. Mimi pia pengine watu wangenifikiria vibaya, so wakati aliniproposee hiyo nikasema hakuna shida na ni nchi yangu, sina sababu yote kusema naweza kusema no. Ndio nikakuwa tayari na nika accept nikapambana. Ukawa umeamua sasa kuwa beki moja kwa moja wa timu ya taifa. Yeah. Bana tutaongea mbio mbio, tutaenda haraka haraka kwa sababu muda ni finyu sana. Ana program nyingine ambazo anaenda kufanya. Mechi ya Mauritania ulifunga goli la kasamaki. So nakumbuka jinsi ambavyo kule mtaani wanasema kichwa. Nataka kujua goli lako, nimeangalia kwenye Google, naona ile goli hawajaliweka kwa sababu wameandika kwamba kwenye national team hawajafunga goli. Na mimi nikasema hawa no, inabidi, kwa sababu nimeona mara ya mwisho ku update ilikuwa ni mwezi April kama nakumbuka vizuri. Nilikuwa nasoma soma usiku. Je, nataka kujua ulijisikiaje kwa lile goli? Nilisikia furaha sana kwa sababu ile ni dream. Na kama nimetimiza ndoto yangu kucheza kwenye ile stade, kucheza na jure ambao na Saido, Cedric Amis, wale tena wa Brazil walikuwa wanaenda kulipa franga sometimes unapiga unasema waone sasa. Pata nafasi ya kucheza nao. Yaani nilikuwa niko pale, niko proud and please na familia yangu, nikasema no, acha leo nijitume yangu yote sababu ilikuwa game yangu ya kwanza kucheza kwenye timu ya taifa kubwa na please nachezea Burundi na tena nikijumlisha nacheza kama professional game yangu ya kwanza. Nilikuwa niko proud sana. Okay. Uliwahi kukaa chini ukajiuliza ni siku gani mimi nitamgusa basi tutasalimiana na Saido ama na Cedric? Yeah. Niliwahi. Leo kiti kimoja, vestiari moja. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu na wale ni wa Brazil tu tangulia respect na pasha kwa iko pale pale kwa sababu tuna wingi wa kujifunza kupitia wao. Okay. Okay. Mechi ya timu ya taifa imecheza na Cameroon huko Dar es Salaam, haukuwepo kwa sababu ya jeraha ambalo ulikuwa nalo. Timu ya Burundi ilifungwa bao moja na Toko Ekambi kupitia free kick. Unazungumzia nini kama mchezaji wa timu ya taifa japokuwa kwa bahati mbaya haukuwepo? Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri but tunapaswa ku accept na tujue level yetu iko fasi gani na tunacheza na watu wa kiasi gani. Kucheza na timu kama Cameroon kwa ile game ambayo Burundi ilicheza ni game nzuri sana. Ukiniuliza mimi na sikuwepo naweza kusema one of the best game ambayo mimi kuanzia naanza kuona timu ya taifa ya Burundi ilicheza ile match, kwa sababu ukisikia Cameroon anaweza kuongea kule kachule tu ya kawaida but Cameroon ukikompare Cameroon na Burundi pako difference kubwa sana. Okay. Kubwa sana. So okay. Kwa gisi niliona game ilikuwa nzuri na naaza machi ya pili itakuwa nzuri zaidi inshallah. Okay, haukuwepo. Ferre alicheza na kijana mpya kabisa kwenye timu ya taifa anayefahamika kama Derrick Mkombozi. Uliona gisi ambavyo performance yake kwenye kiwango chake, unamchukuliaje kwa sababu wewe pia ni beki, unamuonaje ule kijana? Chemistry yako na yeye ama ya Ferre na yeye unaionaje? Kwao inaweza kwa wengine labda inaweza kuwa surprise but kwangu mimi sikuwa surprise kwa sababu namjua. Ni jeule mzuri sana, jeule mzuri sana sababu hata game mbele ya kuanza nilikuwa na match na nyumbani na familia na rafiki zangu. Niliambia jamaa wajampa tu chance, wakimpatia chance ni jeule mzuri sana. Kila mtu akasema no, sijui tayari yake ni ndogo hivi but mimi sikuwa surprise sababu namjua. Anajua uwezo wake uko kiasi gani. Okay. Tunaelekea kuagana. Tumezungumzia timu ya taifa kidogo lakini naomba nijue, kuna wakati waliwahi kuorozesha wachezaji kwenye timu ya taifa, jina la Yusuf Nyange halikuwepo, lakini wewe kimoyo moyo unaona mimi pale ningepashwa kuwepo, lakini labda tu sijui, lakini ninavyojiona kwa level yangu mimi ningepashwa kuwepo. Ishagawa ikutokea? Yeah, ilitokea, ilikuwa kumta Afrika. Ilitokea, sana ili maendi ngali mdogo, kuna hamia pasha kucheza tu. Na of course, ni mazuri kwa nitaidi kutumikisha nguvu yangu yote. Ile ndio nasema Mungu alikuwa hajapenda, wakati kwa hajafika. Yeah, ilikuwa riski yangu na wale kuchunguza kubwa zetu, walipigana miaka mingi sana, kusema afike ile fasi. Okay. So wakati niliweka chokitu mwakili yangu, nikasema wa brother sufriri miaka yote, wanapata yao ya kwanza.
sisi tungali wa jeni tungali na nguvu. Hii inaanza kuwa motisha kwetu na inshallah tukapambana zaidi na sisi tukazaga hata 7 au 5 za kufuatana. Okay. Tuseme inshallah. Kuna wakati unaonekana ukiwa uwanjani una focus sana hadi unawafokea wa brother. Sisi watu huku nje bana hatujui kinachoendelea mle ndani. Kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia ndivyo sivyo wanasema kijana mkali sana, hana heshima na nini. Inakuwaje ile? Na usikose heshima kwa sababu ningekuwa kosa heshima sisi kama ningepata nafasi ya kucheza kwa sababu bila disiplina kuna plan za kufika. Kitu chochote kile. Ile anajua ile ni machi, ile ni machi na ukiwa kwa pale ni kazi. Ni kazi kama zingine. Kagismi Jonathan anaweza kusema wanifokea mara kwa mara. Sometimes Ferreira anifokea soko ubaya kwa sababu ya kunipanga mimi na chenye kitaleta faida kwa nchi. Kile chinaona kama vile hapa of course na lazima kusema na sema. Kile chinaona hapa kweli au kutoa maneno mabaya, usikongea vibaya ila anakuta ile ni machi. Tutaongea na sauti kubwa, mtu wa nje anaona vile unataka kujionyesha kwa nani. Lakini bila kukumbushana sasa ingawa tunaweza kufika ukitu. Uliwahi kucheza kwenye klabu, kocha huyo klabu ama kocha wa national team akampa nafasi mchezaji ambaye unaona wewe kwamba unamshinda, unaona tu huyu tu ananiwekea kauzibe lakini mimi namshinda na moa tu mimi kuni tunasemaga kunikulisha bench, yani kuniweka akiba si mbaya. Sometimes inatokea. Sometimes unasema unajiuliza why sichezi game. Uchunguza na fama zoezi game. Let's say game ya kusha ni game ambayo naisha nilicheza. So why game wanama kuniweka nje. Unapasha utiza maswali ila mimi naweza kusema niko different na watu wengi sana. Mimi naweza kila kitu. Ichi isi kufika eko. No, ikuwa riski yangu. Okay. Maswali kama matatu tunamaliza. Usta wako kwa mda uwe ni usta. Usta wako bana. Hauja kuponza kwa sababu masta mengi wanasema, wasta wengi wanasema bana sijui mimi kuna rafiki zangu tulikuwa tunaongea tunakaa pamoja labda watu wanakufahamu zamani ukienda Buyenzi unaikaa sijui kundi la kahawa unaongea na wazee wako lakini leo haiwezekani. Haujawahi kufikia mtu anakuambia bana wewe kabadilika sana kijana kwa sababu wewe ni star. Hiyo hawezi kukosa, hiyo hawezi kusema paka wewe star unatokea kwa watu wote. Na kumaisha mtu hawezi kuridhisha watu wote. Ila chenye inaanza kusema kinasumbua zaidi kinauzi ila kuna la vile sijui mtu akiona anajulikana akiona hata wewe sio unaenda kula hata fasi mbele restaurant Buyenzi na kama hivi ajabu. Ukitembea hata na miguu mtu anajiuliza yani hawezi kutembea hata na velo mtu akukritike na kati vitu vya kawaida. So ukisema tu uko star na huko mtu kama wengine sometimes unapenda hata mimi naambia hata ndugu yangu na kama ningo msazi mama yangu kwani shiu tele sometimes naenda hata uchua bisi yani ila ntira hata hoteli lakini kifai mtu kama vile sijui wewe ni star hivi na hivi no I make sense kwangu. Hicho ndio kitu kinajuzaga sana. Why mtu wengine kishajulikana hapa kwa hiyo kufanya kuna limit kwa nini? Nakumbuka hata wakati ungali mwe Glenn alikuwa anaenda kucheza ligi za mbuzi huko Mterere watu wanasema anacheza ligi za mbuzi. Bro, nataka kujua ulijifunza nini kupitia kwa wakubwa zako waliocheza huko barani Ulaya baadaye wakapata chapa na mwa kulizungumza ili kwa sababu nimeshawasibu wachezaji wengi wa Afrika pia na Ulaya baadaye ile riski walioipata wakaitumia ndivyo sivyo baadaye wakaja nyuma kufilisika. Wewe kuna mafunzo yote uliyopata ili ido wa Kenya wanasema hivyo unayoipata mariski uitendee haki sio mimi nakusaidia kuitafuta lakini mimi ni mtangazaji nauliza swali tu. No, kikubwa ni kumweka Mungu mbele kwa sababu so watu wanasema ngoti wa Burundi tu so hata watu wa usi tu na wazungu pia wako ambao ifika wakati wa hivyo but ndio kusema ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele kwa sababu hata wao pia nyuko hiyo hali sidhani kama vile hakuna mwanapenda wangu eti mimi naomba kesho niishi maisha mabaya hakuna na sio sangu eti yeye ndio alifaa ile sana pako alifaa ile nyingi zaidi yake mimi naishi maisha mazuri sana. No, hata kila kitu ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele vitu wakritike watu hivi na hivi. No, unaweza kumsema mtu leo ujue kesho yako mwisho. Pengine Mungu alipanganga wewe ni angeza chezaga Ulaya mimi mwisho wako utachezaga maligi ya mbuzi utaishaga. Mungu ndiye aliamua kupanga hivyo au kuziacha Mungu alipanga kikubwa sasa kusema kikubwa ni kumweka Mungu mbele. Kulilia zaidi kwa Mwenyezi Mungu ili atuepushe na hali hiyo siji kutufikia na sisi. Nje ya uwanja kidogo, Nyange ni mtu gani? Okay, yani tuache avue zile jezi zake sasa ametoka huko kwenye mechi zake, maisha ya kawaida. Nyange ni mtu gani? Kusema, niko tofauti sana kisiwa tu na wazee. Mimi nikianza nikaenda fasi kama sijuani na mtu wala tuzoeana usikusikia tena sehemu. Hapa lakini kutana wenzangu pia siligala kama kawaida. Fucho za hatari kabisa. Naomba kujua wachezaji ambao sisi tunafahamu sana ambao mmeshakaa pamoja mkapiga story nao. Sitapata bahati. Hujapata bahati. Mimi ngali chini sana. Amna bana. maswali mawili wewe unasema tu limoja. Mimi nauliza wewe unachagua tu kimoja. Real Madrid ama FC Barcelona? Madrid. Cristiano ama Messi? Ronaldo. Ronaldo kwa sababu gani?
nampenda tu Ronaldo, I don't know why. Because na support Manchester na nianza kumwangalia Manchester. Okay. Nakupa nafasi kushukuru. Hawezi kushukuru watu wote waliokusaidia. Haiwezekani, lakini una watu wako special. Wale ambao hatajisikia mundani, hajawakataa kijana, lakini na watu wake. Watu naona mimi hawa siwezi kuondoka mbele ya kamera bila kuwasaidia. Hadi leo wa kwanza ni Ala, lakini kuna watu wengine ambao walisaidia. Cha kwanza naanza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Okay. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu singefika hapa kwenye niko bila Mwenyezi Mungu kupanga yeye. Sababu nipita ups and down nyingi sana. Kingine cha kwanza kusema nashukuru wazazi wangu, especially mama yangu, sababu ni vive naye kwa wakati mbaya mzuri. Of course nilikuwa na baba pia, but muda mrefu nilikuwa na mama yangu, niishi na wakati mbaya mzuri. Mzee amesafiri huko Mazambia yake nini? Sinajua. Ya, tunaweza kusema ikubwa sana, mshukuru sana mama yangu, nashukuru sana familia yangu, rafiki zangu wa karibu. Kwa sometimes sikamiliki, naenda wrong, ila wananisaidia kunirudisha kwenye line, njoo hapa pia nafika. So pazuri. Ya, ikubwa sana nashukuru familia yangu. Okay. Mazee, tumemaliza kiivo, lakini mimi simalizagi bila swali la mwisho. Hili ni la mwisho. Umemwoa Mrundi. Je, uliokopa yale aliwakuta wale wa jamaa wa kule Ivory Coast, siwataji majina, asikokuti na wewe ama vipi? Ni upendo wa dhati wa tangu utotoni ulikuwa nao kwa ule shemeji yetu? No, sikokopa sababu unaweza kumtata mtu pia wa Burundi akakufanyia hivyo pia. Na yeye akafanya kitu kinacho wengine wanafanyia. Yeye kubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu na kuonesha njia nzuri, kwa sababu unaweza kusema ni chagua pazuri, lakini baka pabaya kesho yako. Ya, niko proud na mke wangu na namshukuru sana sababu anisaidia pia vitu vingi sana. Okay. Ni kipi unaomba Warundi kwa ujumla? Tuombeane dua tu. Okay. Bana, mimi namshukuru sana Yusufu Nyange Ndaishimiye, anajiita Pogba hivyo, namba 55. Jamaa sijui kule sita alikutana wameshaiwahi bana. Ana bana namba 55. Nawashukuru watu wote ambao wanaendelea kututazama kwenye Empower TV. Endeleeni kuitazama Empower TV. Pia nendeni pale mbonyeze, mfanye subscribe ili muendelee kuona vipindi vya Empower TV. Nyuma ya kamera ni Benny, mimi ni Vivance Emery. Chao chao.